Karibu tujifunze C++ programming. Kwenye video hii ya leo tutajifunza single dimension array. Utafungua program ambayo unatumia kuandikia kodi za C++. Kisha utainclude library hii hapa inaitwa iostream. Kisha utadefine method moja inaitwa main method, ambapo execution ya program inaanzia katika main method. Int manake ni method hii ni return type method, manake ina return integer data type. Main ni jina la method, ina return 0. Return manake method hii ni return type, kwa lazima return, na kwa sababu hakuna chochote tunacho return, tuna return 0. So syntax za kuweza kudefine array katika C++ lazima uanze na data type. Data type ikiwa na maana kwamba array yako ambao unaenda kuidefine, zile elements zitakuwa na data type zipi? Elements ndo zile member wa array watakuwa na data type zipi? So katika C++ zipo data type za aina kadhaa, kuna string, integer, kuna float, kuna double na data type nyinginezo. Kwa lazima uanze na data type. Hiyo ndo syntax ya kudefine array. So hii itachukua alphanumeric characters ambayo ndo string. Maana string inachanganya number, inachanganya text, hiyo string. Then inafuatiwa na jina la array. So array yako itaitwaje? Mimi itaitwa my array. So hii itakuwa ni kama variable. Kisha tafuatiwa na size, kwamba wale member sasa katika ile array watakuwa ni wangapi? Member ni nini? Ni zile elements zitakuwa ni ngapi? So mimi zitakuwa ni 4. So nikija katika uhalisia sasa kitachoonekana ni kifuatacho. Nitajaribu kuchora. Tumesema tunazungumzia single dimension array. Single dimension array maana yake unakuwa na row moja. So row moja mimi ndio hii hapa, row moja. Kwa hii itakuwa ni dimension 0. Lakini nimesema kwamba array yangu ina element 4. Kwa kibox cha kwanza itakuwa ni element number 1, element number 2, number 3 na number 4. Na kwa sababu katika array tunaanzia na index number 0, so hiki kibox cha kwanza itakuwa ni index number 0, number 1, number 2, number 3. Hii ndio structure ya single dimension array. Unakuwa na only one single row. Single row yenyewe ndio hii. Kwa hii ina specify kwamba ni dimension, maana ni single row. Lakini ndani ni zile elements, of course ni 4 na zinaanzia index number 0. So nikija katika programu yangu, maana nitakuja kuinitialize sasa member wa element wa array yangu. So nitatumia equal sign kuweza kuinitialize array, maana inaingiza data sasa. Nitaweka brackets za namna hii. Kwa sababu data type ni string, kwa element lazima ziwe ndani ya quotation kwa sababu data type ni string. So ya kwanza itakuwa ni a, index number 0 itaingia value ya a. Kwa nikija katika uhalisia sasa, maana yake hapa kitachofanyika, index hii number 0 kutakuwa na nini? Kutakuwa na a. So nikiendelea na wengine walobaki, maana yake index number 1 itakuwa ni b, index number 2 of course itakuwa ni c, na index number 3 itakuwa ni d. Then kwa sababu ni statement na terminate. So nikija katika uhalisia, maana yake nikichora hapa katika single dimension yetu, hii itakuwa ni b, hii itakuwa ni c, hii itakuwa ni d. Kwa hiyo nikija sasa na swali kwamba nipo kwenye dimension 0 hapa, lakini ninataka ni access element number 2. Kwa nipo dimension 0, of course dimension 0 ndo hii hapa, ambao ndo hii single row. Lakini nikitaka ni print index number 2, maana yake ita print c. Kwa hapa maana yake nikisi out hii, jibu litakuwa ni ngapi? Itakuwa ni c. Itaenda kuprint c, whereby 0 ina specify dimension, na hii hapa 2 ina specify nini? Ina specify index. So hizi hapa ni index, kuanzia 0 mpaka 3 ni index. Hii d ina specify dimension. So nikisema 0 1, maana hii itakuwa ni nini? Itakuwa ni b, sababu 0 hii ita specify nini? Dimension. Then 1 hii ita specify nini? Index ambayo ni hii hapo. So ukielewa concept hii, tukienda katika zile array ambazo ni multiple dimension, itakuwa ni rahisi sana. Kwa cha kuzingatia, unakuwa na dimension, unakuwa na index, right? So tukija katika programu yetu hapa, ninaweza nika print output. So std kwa ajili ya ku print output nitatumia keyword inaitwa cout.
call my array, then nitasema print index ya 0. So siwezi nikaandika hapa 0 for example, labda nipo kwenye index ya 0 then print element ya 0. Of course hii statement hairuhusiwi, lakini by default nipo kwenye nini? Nipo kwenye dimension 0. Kwa nipo kwenye dimension 0, lakini ika print element number 0, of course ita print a. So nikija ku run program, utaona hapa inakuja ku print nini? Ina print a. So nikisema sasa iweze ku print element number 2, ita print c. So style hii ya kuprint utaitumia pale ambapo una element chache. Style hii ya kuprint utaitumia kama una element wachache, for example 1 2 naweza nitakuwa 3. Of course hapa kama una element chache unaweza kuprint moja moja kwa kutumia hii keyword ya nini? Ya cout na ukapata output. Lakini ni mara chache sana, kwa sababu dhumuni la kutumia array manake tuna value nyingi ambazo tunazitaka tuzinstore kwenye single variable. Single variable yenyewe ndio hii inaitwa my array. Kwa hiyo ni variable moja lakini inachukua nini? Inachukua multiple values. Kwa hiyo zinakuwa ni nyingi sana. Kwa mara nyingi sana tunapotumia array inakuwa inaambatana na loop. Loop kazi yake ni kuingiza data au kuprint nini? Kuprint output. Sababu tuna imani ukitumia array maana unataka uhifadhi data nyingi katika variable moja. Kwa hiyo tutatumia loop kuweza kuprint output. So tutaandika for int x equal to 0. So hii 0 ndio itafanya kazi ya kuzunguka katika hizi element na kufanya nini? Na kuangalia kuna nini na kuweza kuprint output. So x ni less than member ambao ni 4, so just put in 4 ambao ni array size, then x equal to x plus 1. Hapa ni sawa na useme tu x plus plus. X plus plus is the same. So ndani ya body ya loop nina print sasa nini? Nina print hizi element lakini kwa kutumia loop. Kwa hiyo nitatumia cout my array, then humu ndani ninaingiza nini? Ninaingiza ile loop yangu. Loop yangu nimesema ni x, sababu x ndo tuna loop ndio inazunguka. So x itazunguka kwenye nini? Kwenye array. Kwenye array atakutana na nini? Na hizi elements. Kwa ataziprint elements zote. So just tuweke line, then tuirani program yetu, tuje tuangalia output. So imeprint a b c na d. So hii ilikuwa ni case ya kuprint output, lakini pia hizi element anaweza akaziingiza user, yani user akawa anaingiza hizi nini? Hizi element. Tuone user ataziingiza vipi. So nishike chini, nifute hii initialization ambao nimeinitialize nini? Element. Kwa hizi zitaingizwa na nani? Na user. Kama utaziingiza user nitatumia loop. So loop inakuwa ni ile ile for int x is equal to 0, x less than 4, then x plus plus. Lakini ndani humu nina read sasa hizo input ambazo user amefanya nini? Ameziingiza. Okay. So hapa nitaandika statement ifuatayo. Then cout enter value namna hii. So just put a line. So hii enter value na yenyewe itakuwa inazunguka kuonyesha user anatakuwa aingize value mara 4. Tunatumia for loop ikiwa number of incrementation tunaijua, na ndio maana tumeandika hapa 4. Lakini mara nyingi while loop tunatumia kama number of incrementation hatuijui, na ndio maana kwenye while loop, kwenye real programming, kwenye while loop hatuandiki number of incrementation. So hizi value user atakuwa anaziingiza. So natumia std kuweza ku read zile input ambazo user anaingiza. So nitatumia keyword inaitwa cin. Cout na display user aone kwenye screen ili aingize value. Cin nina read sasa hizo value ambazo zitaingia ndani ya array. So nitaandika my array na then nita put x kuonyesha kwamba nina read kile ambacho user anafanya nini? Anakiingiza. So nikija kuirani program yangu, so enter value for example a, enter value for example b, c, d. So ni click enter, program inakuwa imeisha. So kinachofuata ni kuprint hivi ambavyo user amefanya nini? Ameviingiza. So nitakuja katika program yangu hapo, nitaandika for loop kwa ajili ya kuprint output, kwa sababu user ameingiza value na tumezichukua zile value tumeziingiza katika array element. Kinachofuata ni kuprint output. So nina copy the same loop ambayo ni for loop, nina paste hapa chini hapa.
hapa, then hapa katikati nina just kuonyesha hizi value ambazo user ameingiza. So cout your values are, so just put line. So value ambazo ameziingiza ni zifuatazo. So loop ni ile ile. So for int x is equal to 0, x is less than array elements ambao ni 4, then x plus plus. Sasa hapa hii naitoa na just kumwambia sasa hizi ndo value zako. Kwa hiyo ndatumia keyword inaitwa nini? cout. Kabla yake namna hii. So now tuirani program yetu tuone output. So ni program. So enter value, for example a, then b, c, d. So nikiklik enter, your values are a, b, c, d. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza ka define array yako katika programming. Na hii ni single dimension array, maana unakuwa na only single row. Syntax unaanzia na data type, unafuatiwa na array name, yani jina la array au variable, afu unafuatiwa na array size. Kinachofuata ni option. Unaweza ka initialize, ukaweka equal sign, ukaweka member wako, lakini wakawa ndani ya nini? Ndani ya quotation. Hiyo utakuwa umeinitialize wewe nini? Utakuwa umeinitialize wewe mwenyewe. Lakini pia ukitaka user aweze kuingiza hizo element yeye mwenyewe, ndio tutatumia for loop, kwa sababu ni element zinaweza zikawa ni nyingi. Hapa tumetumia 4 kama mfano, ni chache. Lakini vipi kama unahitaji kuingiza element nyingi? Kwa hiyo lazima utumie loop kwa ajili ya kuziingiza hizo value. So declare loop yetu, declare variable inaitwa x is equal to 0. So x itafanya kazi ya kuzunguka kwenye nini? Kwenye zile ambazo user anaziingiza, zile element anaziingiza. X ni less than 4, kwa maana loop yetu itazunguka mara 4 tu, then x plus plus kuonyesha incrementation. So enter value, itaingiza value mara 4, tutaziingiza katika array. Hizo ndo zitakuwa ni element. Baadaye tutakuja kuziprint hizo value ambazo user ameziingiza kwa kutumia loop. Kwenye video inayofuata tutakuja kuona multiple dimension array ambayo ina row zaidi ya moja. Of course hapa tuliona row moja. Sasa tutaona hii array inayofuata ambayo yenyewe ni 2 dimension array. Ni array ambayo ina dimension 2. Kwa kujaribu kuangalia kwenye program yetu ambayo tumeitengeneza pale, ambayo ni hii hapa, tumesema kwamba utakuwa na only single row, kwa sababu hii ni single dimension array. So just weka hii ni single dimension array. So maana yake utakuwa na only single row. So hii single row itakuwa ni dimension 0 of course. Kwa hii maana yake ni dimension ngapi? Dimension 0. So hii itakuwa ni index number 0, itakuwa na a, index number 1, kutakuwa na b, number 2 kutakuwa na c, number 3 kutakuwa na d. Lakini kwa pamoja yote hii tunasema ni dimension ipi? Dimension 0. So unaweza kuangalia maswali haya hapa ambayo unaweza kuyafanya tu, ni maswali ambayo simple. Mfano swali la kwanza linasema print element a. Print the element a. So kuprint element a, maana yake element a ipo kwenye dimension 0, lakini ipo kwenye index gani? Index ya 0. So nikisema kitu kama hichi itakuwa ni sawa sawa na nini? Sawa sawa na a. Print element b. Element b ni hii hapa. Current bado tupo kwenye dimension 0, lakini b yupo kwenye nini? Kwenye 1. So 1. Kwa hii itakuwa ni nini? Itakuwa ni sawa sawa na b. So the same example unaweza ukajibu na hili c, ukajibu na hili ambalo ni d. Swali la pili ni just a simple, uandike C++ program kwa ajili ya kuprint element wote kwa kutumia for loop. Kwa uandike program ya C++ uweze kuprint element zote hizi 4, lakini utumie nini? Utumie for loop. Jambo ambalo tumelifanya. Of course unaweza ka practice wewe mwenyewe.